Kwa majina naitwa Sami Kiplagat. Mimi ni mkulima hapa eneo hili la Mwiben. Na nimeattend mikutano mingi ya fun culture. Na nilipoona vile hii mashine inafanya kazi nikafurahia. Ndio maana nikachukua hatua ya kwenda kutafuta mahali ilipo, sababu niliona itanisaidia kwa njia mingi. Kwa mambo ya horticulture. Because horticulture is a very important source of income to my family. So nikaona itanisaidia na pia kwa matumizi ya nyumbani. Niliona pia itakuwa ni njia moja ya kurahisisha shughuli kwa mambo ya nyumbani hapa. So mashine hii hata kwa hiyo muda kidogo nimetumia siku moja mbili, naona inafanya kazi mzuri. Na ninashukuru kwa kampuni hiyo kwa kuleta hiyo mashine, sababu ni kitu naona ni reliable kwa wakulima. So nita-advise kampuni pia wakuje kwa kutembelea wakulima, sababu wale ambao watakuja kuona nafikiri itawatia moyo. Na ninaomba watu wanapohitaji sola iwafikie kwa wakati, sababu itasaidia sana. So tumia Edifice Farmers wakuje tutembea pamoja safari hii ya kuitisha hii swala ya sun culture, sababu naona ni kitu mzuri ambayo itatusaidia, itarahisisha mambo mengi katika jamii zetu. Kitambulisha na sun culture. Sun culture, power of the sun.